Shani's best friend. So nimekuwa nikimcall for some time since juzi. Na atakuwa akipick my call. Nilikusha ako by the way. Sasa ndo nimekuja leo na nikapata the bad news. Ako hosi na alidungwa na bad mambo. Kitu me nilivunja moyo sana kwa Shani is my best friend na ashangaa bad mambo na tembea kote. Haijapo polisi bado. How's this happening? So bad. Right now this is like tunamhurumia after all. Hata kama ni pesa nafanya amdunge nafaa kupanga mdunga. That's not right. Haifai hata kidogo. Sina fikira di sijui kama ataamka kozi. Nimetry kumwongelesha aongee. Ako tu ni kuvumilia maumivu tu. So after kuingia hosi venye nilipata kwa Shanis, nilidecide kufuatilia na nikauliza watu walinileta. Alikuwa anaitwa Brighton. So nilimuulizia mbona mwenye memdunga ameachiliwa. Akaniambia nini OB na wanamfuatilia bado kesi kwa polisi. So I hope to justice tafanyika juu. Hata kama ni mambo na pesa, itufai kwenda hii extend ya kudungana. So what if amekufa? Kitu inaniuma sana pale ongei. Amenyamaza, ni maumivu tu. So what I can lastly say ni, I just wish for Shani's apone as soon as possible. Na badimalo apeleko kutu polisi na ikawe kesi, because that's the only way. Sa sijui hati what is there to me. I wish Shani's for the best and quick recovery to her.